Tuinganisia kauntini ya Kitui mudhani wayo musumbi wandi ya Kenya. Numuza kuye Penina Malonza kuidhuwa minister wa maundu mautali kana tourism. Na wala wa munini wa governor wambe kauntini ya Kitui Dr. Julius Malombe. Nandini wawusa kuwa ni muvitu ae maku ya Nyakula siya kivila chandongo yaka kauntini suna chama cha UDA. Onesmas chalo no tumanisie chalo chake cha utongoi. Minister for Tourism, Wildlife and Heritage, the Honorable Penina Malonza. Penina Malonza ni mwema masito kati wa alama minio kimango kasi ambi ya Kenya tina wakolo tone Musumbi. William Ruto ta minister wa mandumo watali na nyamusi ya kiveka. We Penina Malonza no. Penina Malonza seto watu ni Waitumbe, location ya Kibwea, sub-county ni ya Motomo Kitui cha Ibiova, county ni ya Kitui. Penina amina masomo make edhiwe edhu kumana makundi matemake selekali alama tuwa isi angu watani na makanisa. Na wakana kuna ingano watethi kwa siya nila siumete mesini la mivinye ya kiukwati. Kuma mwaka nuangili mwema na kenda miongo kenda na itatu, mwaka mwaka nuangili lina ya kumina ile, malawati ya weya usu na kulika maundone maoteti. Penina nuwali kile maundone maoteti mwaka nuangili na ya kumina itatu tamunini wa governor wambe wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Makauma Lombe. Balani umuwa alama ambisi selekali siya metiu kwa kaunti ya Kitui. Malawadhu kumia kuatia kianda cha munini wa governor panduwe lungu ya miaka ya tano. Itino lungu ya miaka ya tano kuthela Penina ni wakuatia niya David Mosela kukita kivila cho governor county ya Kitui. Unyivani ni wangilili na kumina mwanza tamunini wa Mosela. Balama asindwe masemba ni makivila kiumwa kanusu wangilili na kumina mwanza. Itino wa David Mosela kungudhulwa nechari tingilu. Mwaka ni wangilili na miongweli na ile Penina nunonga miya kivila cha ndongo ya kakaunti ya Kitui ungu wa chama cha UDA. Walona adhiuka kaunti na Kitui imanda kunyuvata mutongo iwaka kaunti na Kitui. Pamana kukune ya malevi mkwata na ya Kenya kwanza kaunti na Kitui. Na wete tekana uraji wa umadamu. Unatati ya kithisi wana kine tukumu uma. Na nika atutedia aka umilikilia nikedo supply kibuba. Itina wanyuva ni kutuwa iwa muandu Penina nomboke ewa kele mdhinu wa masemba makivila chandongo ya kava kaunti na Kitui. Tino wakukua totalo wakula ngile miongo mwanza na nyanya, maana mwanza miongo nanda na itatu valo na sinda na atati ange mwanza. Penina nuona kwa totalo mnene wakula ya sianyo na atati alange mano kita ivila kipadhu kanyuka undina ya Kitui ungua chama cha UDA. Balava yu mwona kwa tambe wakula ngile miongo tano, utalo uwe mnenge Penina otonyo wakuithia ena wasia mnene vaka undina ya Kitui. Pia nanono kune kilinika nangu watana ya Kenya kwanze na kwati kilungucha miongweli na mwanza ilua ya nachakula wa kaunti ya Kitui. Wala kaunti ya Kitui niya natongwe sena watalo mnene wakula ilangu watana ya Kenya kwanze na kwati kumelembe tani ya ukamba. Itumisi ya Penina Malonza kuoloto ni Musumbi William Ruto, sione siewa. Chambe Penina kuithia natongwe sena watalo mnene wakula katu watati ondela manu wakita ivila kivadhu kanyo kaunti ya Kitui ni kimucha kitumi cha Penina kuoloto ni Musumbi. Kuithia Penina. Anaye ndhini wakamitiele na aswane ya maundomo oteti wangu watana ya Kenya kwanza ile mbetani ya ukamba ni kitumiki ingiki munaingi ya viso ya Penina kwa samanya uwa minister. Mama tutapea Ruto kura zetu pamoja na za wazee wetu pamoja na za watoto wetu. Kwithi ya munini wa Musumbi hawa iti selekali ya kia kanengo tongo iwaka kilunguchia miongo tano ilua ya nandhini wa dhukumi wayo. Penina ni umone yumiti kukune malevi Musumbi William Ruto na kudhosi ya mawadho macha macha UDA kaunti ya Kitui. We are stand by and send you and say this. Tunataka cabinet ministers 20% kwa selekali ya Kenya kwanza. Tunataka chairmans wa boards 20% kwa serikali ya kwanza. Na wamama pia wakue. Na tunapoandamana muangalie agenda. Tunaona hii msunguko haina mama. Penina olo tulo kuungamia movie watali na nyamusi ya kitheka. Movie olo withi ito ungameto ni Najib Balala ungua selekali ya Jubilee. Bala kuisila mutando wa mikumu kanili. Najib Balala udhoki siya kuolo tukua Penina na kuetano kumukwata kwako. Ndenu wadhukumi wake. Penina ena kianda cha kukilio kwa tuwa movia uo kivalua chumo kimuvalu kila muandu Penina cha kukilio kwa tuwa movia uo itina ukithia wevuluwa ni madhina uo wa corona walika vandhi ya Kenya. Penina Malonza nuwa wambe kuolo tuta minister kuma kilio ni mbunge cha Kitui cha Ithio na ingi numweka tuwa maminister ata tuwala mamini ya kuolo tuwa kumelembe tani ya ukamba. Kitui cha Ithio iki inondua kutani ya itina ukithia kita kwa ta minister vala maminister selekali ni nene siatene vaka untina ya Kitui medhi utomenyu uwa kuma Kitui cha kati. Wala Charity Ngilu na George Mutua ndoto madhuko miata mamini selekali ni siatene mbitu. Na yomu ingia yulu, Kalonzo Musyoka ni wadhuko miata minister selekali ni siatene. Masito mama minister la mamini ya na kuwetu ni Musumbi, medwa mitha kwa mbungeni, no kana kuthuimwa.
tilivota bilingwa movo kuma kaunti ya Kitui neto Onesmus Chalo. Ngewaisu ya Onesmus Chalo ya Penina Malonza ni kutunenga ivuso ya umile mataa na tisi okidio metuki musesia dukatate kudivasa.